sana. Haya, mbali na hayo, sasa twende tukatazame soka mashinani na kuna hii timu ya Goseta FC ambayo kwa sasa ilishinda lile taji la ligi kule katika maeneo ya Transzoia na wanasaka kuingia katika ligi ya daraja la pili hapa nchini Kenya msimu ujao. Twende tukasikie viongozi wa timu ile wanazungumziaje. Mimi naitwa Mwalimu Amos Juma na ni founder wa Goseta Superstars Academy. Nilianza 2017 na vijana wadogo. Intention ilikuwa ni nisaidie wa vijana wakifanya class 8 ni wa admit kwa shule yangu ya Goseta Boys. Kwa sababu initially nilikuwa na shida za naleta watu na wapea scholarship ya uchezaji, wakisha kuwa wazuri wanachukuliwa na shule zingine. So nikaona the solution ni train ama nitengeneze wale locally made, at least watakuwa na some patriotism ya kuchezea shule ya nyumbani. Sina link yoyote ya KPL, but niko na link na team ya Division 2 inaitwa ETTI, Eldoret Technical Training Institute, ambayo normally vijana wakimaliza form 4 hapa ninawapatia huko, pia wako na scholarship ya talent, alafu hiyo team yao inacheza Division 2. So niliona ni better wakimaliza niwapatie mahali penye watapata some training, alafu pia wakuwe wanaonekana kimpira. Kwa majina naitwa Emmanuel Lekai. Mimi nachezea timu inaitwa Goseta Superstar, ambayo inatoka Goseta, kaunti ya Trans Nzoia. Timu hii kupatikana hapa ni venye mimi ni mchezaji na napenda mpira. So nikaweza kujitokeza ili niweze kuchochea talanta yangu ya football, niweze kupatikana uwanjani ili niweze kuwakilisha ndoto yangu ya mpira. Timu hii ni timu nzuri sana ambayo najua mpira. Lakini changamoto ziko za hapa na pale ambayo hatuna wahisani. Kulingana na hii timu, watoto wengi hapa wanatoka hapa mitaani, hawana wazazi wao ambao wazazi wetu hawajiwezi vile kimaisha, pia hawana pesa. So kutusaidia inakuwa vingumu, kama viatu vya mpira hatuna. Lakini tungeweza kupata mdhamini, kwa hakika niko na matumaini hii timu ingeweza kufika mbali, ingeweza kusaidia talanta ya watoto wengi sana nchini Kenya. Na muhimu sana kukuza vipaji kutoka